anaimba kwaya alafu anakula wenzake umo umo kwenye kwaya anakula wenzake umo. Hasa unajiuliza, na msimshangae, yeye ni kunguru katikati ya njiwa. Kwa nini asile njiwa? Yeye ni kunguru katikati ya vifaranga vya kuku. Tuko naye pamoja, lakini sio kwa umoja. Na kwa maana hii, kanisa haliwezi kufikia malengo matatu. Kanisa